tumelipa madeni mengi. Nilikuwa nawaambia mkisoma magazeti ya the other week, last week, kulikuwa na wengine walikuwa wanapiga makelele, wale naitwa credit rating agencies, naitwa Moody's, wengine sijui naitwa nani, watu ambao wametuzoea, kwa sababu walikuwa wanangojea ati Kenya haitaweza kulipa madeni yake. Walikuwa wametupangia. Na ni kwa sababu inchi karibu 28 katika bara letu la Afrika wako hatari ya kushindwa kulipa madeni yao. Tayari inchi 8 imeshindwa. Na walikuwa wanangojea Kenya. Sisi tumepanga vizuri. I want to promise you, Kenya haiendi hiyo barabara. In fact, saa hizi tunapanga kulipa ile madeni tungelipa next year June. Saa hii tuko na mpango tayari vile ya kulipa ile walikuwa wanangojea sisi. Sasa wakati tumewaambia tunataka kulipa hii madeni ya next year, wengine wakatuandika, wanapiga kelele, mbona Kenya inataka kulipa deni mapema? Iko makosa mtu akilipa deni yake mapema? I have never heard. Mtu mwenye yako na mpango mzuri, ukimwambia ile deni ulikuwa umenikopesha nataka kulipa mapema, si anakuambia sawa sawa? So I want to assure you, we have stabilized the economy and Kenya now is on the right trajectory and we are going to succeed as a nation.